Guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni hapa, karibu, na kama wewe ni original, karibu tena. Leo nitaonyesheni jinsi ya kutoa chunusi na weusi huku chini ya macho na huku pembeni. Kuna wengine pia na weusi huku kwa kutumia binzari ya manjano. Kama nusu ya kijiko cha chai ama robo. Deka na limao. Hapa jamani, tayari nimesha tengeneza mchanganyiko wangu. Hakikisha sio nyepesi sana mpaka ichuruzike, na wala sio nzito sana mpaka ikudondoke dondokee mapande pande kudondokee. Ukiona paka manjano, wewe mwangalifu sana, kwa sababu inaacha madoadoa. Sio madoadoa, inaacha kama doa ama rangi ambayo inaweza kutoka, lakini itachukua kamda kadogo kutoka. Lakini kama utaki, unaweza ukatumizi ni zile gloves. Unajua kwa wakati ukiwa umenunua dawa ya nywele ndio unazipata kama hiyo. Kwa hiyo nitaanza sasa kupaka ngozi yangu. Unaona sijaweka, sikutaka manjano ikolee. Nilikuwa angalia isiingie kwenye mdomo, sababu hutapenda ladha yake kwa mdomo wako. Na wakati vinapaka, hichi chombo changu kiko hapa chini, kwa hiyo ili sianguke hata huku chini, manake huku chini, kwa wale huku, kuna watu ambao chini ya macho, huku yani wana weusi fulani chini ya macho na huku pembeni ya mdomo pia. Manjano inasaidia, ina clear. Umeona kama mimi yani nimeitumia, kwa hiyo nikaona mabadiliko. Hata kama una chunusi inasaidia, na pia weusi madoadoa yale yanayoachwa na chunusi, makovu makovu ya chunusi pia yanasaidia, yanatoa. Nilikuwa kama unaangalia video zangu za muda, nilikuwa huku nilikuwa na makovu, hata sasa hivi yanaonekana kwa mbali, nilikuwa na makovu sana kwa upande huu. Kama sasa hivi umeona yametoka, kwa hiyo inasaidia makovu. Kama una nyusi, mimi sijajanyoa nyusi, kwa kama una nyusi nyingi sana usiweke huku kwenye nyusi. Wakati wa kutoa mimi naona gema inauma, afu inakakama sana, na huko ni nywele na isifike, akisha isingie kwa nywele zako, pia itachukua nguvu ya ziada kutoka. Unaviona hapa, baada ya kama umependa rasta zangu ya kama umependa, usisahau kubonyeza link nitaweka mwisho wa hii video. Nimezishonea mwenyewe, nimezitengeneza nikazishonea, na ni mtindo wa ku crochet. Kwa hiyo utaiona video iko hapo kwenye channel yangu ya Wifi Ro Peter, na nitakuwekea link hapa juu na mwishoni wa video hii. Ukibonyeza tu link itakupeleka direct kwenye hiyo video. Utaona ni rahisi na ni mwenyewe, simuona ni mabutu, umeona ni mabutu, lakini nimecrochet mabutu. Nimeonyesha namna rahisi sana, inasaidia hata nywele haikati. Tutasubiri, mimi nitasubiri kwa dakika 10 tu afu nitaitoa. Kama mnavyoona sasa, dakika 10 zimepita, haijakauka ile kuwa kavu, lakini inaanza kuvuta kama ngozi. Kuisuza na maji tu ya vuguvugu, afu tutaona. Kama mnavyoona sasa, nimesha suza uso. Nimeka kidogo na link kama hapa, naona ngozi yangu inachoma choma. Kwa hiyo kama mnavyoona, nitapaka mafuta ya olive
Tapaka olive kidogo tu. Kwa hiyo bonyeza kengele hapo chini na itakwambia kiasi. Jumamosi saa tatu, Jumatano saa tatu, zondo siku za video. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Bye.